Hii West Pokot ni county ya mining. Na vile mnajua tayari tumepatiana kandarasi ya factory ya mining ya Flospa. Tumepata mwekezaji ataweka pale bilioni 4.5. Tumepata mwekezaji mwingine ambaye atatupatia mambo ya gold ile guru alisema. Kakamega kwa huyu ndugu yangu mheshimiwa Shinali. Pale tuko na bilioni 5.8 kujenga gold refinery pale Kakamega. Vile vile tunajenga kiwanda ingine kule Vihiga ya granite. Tumepata mwekezaji ya shilingi bilioni 2.5. Na ni kwa sababu tumekubaliana kama taifa ya kwamba lazima tupange vile tutazalisha mali ili tuondoe umaskini. Na njia moja ya kuondoa umaskini, kuzalisha mali na kupanga ajira ya vijana wetu ni kazi hii ya viwanda. Na mbali na kuweka hiyo mpango, waziri wangu wa mambo ya industry pia tumekubaliana na yeye, tunajenga special economic zones zingine 6 Kenya, kwa sababu we want to create ecosystems and avenues for us to target the export market.